Kwa jina mimi naitwa Masau Kuliga Bwire. Ni mzaliwa wa Msoma. Na kwa sasa mimi ni afisa habari wa timu ya Rubu Shooting. Lakini pia kwa taaluma nyingine mimi ni mwalimu. Nafundisha shule ya msingi Makumbusho Kinondoni jijini Dar es Salaam. Nina diploma ya uandishi wa habari. Wakati niko mkoa wa Pwani nilikuwa najishughulisha sana na masuala ya michezo. Niko katika chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA. Na nikiwa katika chama hicho kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya. Nikifanya shughuli zangu za uandishi, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, Korefa, waliniona na wakanihitaji nifanye nao kazi. Kipindi hicho mwenyekiti akiwa Imani Maugila Madega, na nikateuliwa kuwa afisa habari wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, Korefa. Baada ya Imani Maugila Madega kumaliza kipindi chake, akachaguliwa mwenyekiti mwingine ambaye huyu alikuwa ni Hassan Othman Hassano, na wao pia waliamua kuendelea na mimi kama afisa habari wa Korefa. Nimefanya nao kwa muda mrefu. Alimaliza kipindi chake cha awamu ya kwanza cha miaka minne, lakini baadaye kukawa na uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2012, na mimi kwa wakati huo wakaona kwamba nina uwezo pengine kuliko hii nafasi nilionayo, japo pia ilileta shida kwa wengi kwamba niendelee kuwa afisa habari wa Korefa, sababu Korefa ilifahamika sana kupitia mimi. Lakini wakati huo huo wengine wakihitaji niondolewe kwenye ile kamati, niingie kwenye kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo baada ya hapo wakaamua sasa mimi kuniteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Korefa. Wakaniondoa kwenye ile kamati ya uchaguzi. Hii ni mwaka 2012. Wakanipeleka kuwa katika kamati ya uchaguzi, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mkoa. Moja kwa moja ile hali ya kusema sasa, kuisemea Korefa, ambapo pia wakati huo nikiwa kama afisa habari wa Korefa, wengi pia walikuwa wananitumia kwa ajili ya kuzungumzia timu za mkoa wa Pwani ambazo zilikuwa zikishiriki mashindano makubwa ya ligi kuu, ambazo ilikuwa ni Rubu Shooting pamoja na JKT Rubu. Rubu Shooting waliona kwamba wananihitaji mimi niwe msemaji, niendelee kuisemea ile timu. Kwa hiyo moja kwa moja wao wakanichukua mimi kama afisa habari wa timu. Kwa hiyo mimi kuwa afisa habari wa timu ya Rubu Shooting ni kuanzia huo mwaka wa 2012, mara baada ya kuondolewa kwenye kamati ya habari kama afisa habari wa Korefa. Kwa hiyo Rubu Shooting pale wakaniteua sasa kuwa msemaji wao moja kwa moja. Masau Bwire huyu ninayezungumza hapa, mimi ni Mtanzania kama nilivyosema, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, nikiwa mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa mama ambaye alibahatika kuzaa watoto 12, na mimi nikiwa kitinda mimba wa ile familia. Ninaishi tu maisha ya kawaida kama hivi, kazi zangu kama nilivyoainisha awali, ni mwandishi wa habari, ni mwalimu, lakini pia ninajishughulisha na masuala ya ujasiriamali. Ya mimi kazi ya ualimu ninaifanya kwa sababu ndio kazi yangu ambayo ninaamini kwamba inanitoa. Nimeisomea, nimepata mafunzo ya kutosha na ninaipenda. Ya si jambo jema sana kumzungumzia mtu kama mtu, lakini katika hali ya kazi, hali ya kitaaluma, hali ya kimaadili, kwa sababu hizi kazi tunazozifanya tunazifanya kwa ajili ya watu. Club license ililazimisha kwamba kila klabu iwe na afisa habari, kwa maana taarifa zote za klabu zipitie kwake.
yeye siye mtaalam katika benchi la ufundi, akutane na benchi la ufundi, wamueleze matatizo yaliyopo, yeye ayapeleke kwa jamii kwa sababu ameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna shida ndani ya timu, apeleke, aelewe, wamueleze kwamba kuna moja mbili tatu. Yeye atoke pale aiambie jamii kwamba klabu yetu ina mafanikio haya, klabu yetu ina matatizo haya, klabu yetu ina uhitaji huu, ina mapungufu haya. Sasa katika kuyazungumza haya, kitu ambacho pengine huwa tunakosea sisi kama maafisa habari ambacho tunahitaji kukirekebishe ni ile ambayo unaingiza personal issue. Unaingiza issue binafsi kiasi kwamba unapoleta mambo ambayo yako nje ya kile ambacho unakizungumza, ukavuka na mipaka ile, naweza ikasababisha nini kwa nini kutokuelewana, jamii kutokuelewa kwa nini unazungumza haya. Kwa hiyo mimi kitu ambacho pengine ningependa kushauri hata kwa wasemaji wenzangu kwamba sisi hatuzuiwi kuongeza kitu ambacho unaona kwamba ni chachu fulani, inavuta watu, inahamasisha watu, lakini sifike pahala sisi tukazungumza maneno ya kukereheshana, maneno ya matusi, kutukanana, maneno ya kudharauriana sisi kwa sisi, kwamba fulani yuko hivi, fulani ana hiki, mimi nina kile. Hiyo itaondoa umuhimu wa wanahabari katika kuizungumzia timu, na badala yake sasa tukawa tunajizungumzia sisi wenyewe, kwa sababu jamii itakupenda kutokana na namna utakavyokuwa unatoa taarifa zako, lakini jamii inaweza ikakuchukia pia kutokana na namna ya utoaji wa taarifa zako, kama zitakuwa za kuchukiza ama za kupendeza. Kwa hiyo hilo mimi pengine nizungumze tu generally hivyo kwamba tunatakiwa tuwe watu makini kuzungumzia timu kile ambacho ndicho kimepaswa na tumepewa ajira kwa ajili ya kuzungumzia. Troubleshooting ni timu ambayo imeanza 2003 na ilianza kucheza ligi kuu Tanzania bara 2006. Msimu wa 2007 kama mnakumbuka, kuna ligi ilichezwa ligi ndogo na kuna baadhi ya timu zikashuka, na sisi tulikuwa miongoni mwa timu ambazo zilishuka kwa katika kituo cha Morogoro. Lakini baada ya hapo tukaingia katika mapambano, tukacheza ile ligi daraja la kwanza ambayo walikuwa wanaita tisa bora, kama sikosei tisa bora, tukiwa katika kituo cha Arusha. Tulipambana na tukarudi ulingoni, pindi hicho kocha wetu akiwa Kanaka Mfumo ambaye tulikuwa naye kule Arusha. Na baada ya hapo Kanaka Mfumo tuliachana naye, tukawa na Fred Perix Minziro ambaye naye tulikwenda naye baadaye ya muda kidogo, naye tukawa tumeachana naye, tukamchukua Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo tumeenda tumecheza msimu wa 2014-15 tulishuka pale Shinyanga, ndio mchezo wetu wa mwisho ulikuwa pale, tulicheza na Stand United. Na ligi ya msimu ule, kwa wale waliokuwa wanafuatilia, ilikuwa ni ligi ngumu, ilikuwa ni ligi ambayo timu zilikuwa zinapishana kwa pointi kidogo sana, na sisi tumeshuka si kwa wingi wa pointi, tulishuka kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufunga kwa baadhi ya timu ambazo zilikuwa mbele yetu. Lakini pia kulikuwa na changamoto, kama mnakumbuka vizuri, ni mchezo ambao bado nitaendelea kukumbuka katika historia ya uhai wa maisha yangu. Kuna mambo mengi sana yalitokea. Asubuhi ya siku ya mchezo, mimi nikiwa pale Shinyanga, kuna mambo mengi yalikuja. Mimi binafsi nikawasiliana na RPC wa eneo lile kumjulisha hali tunayoiona na usalama wetu tukiwa pale Shinyanga. Nashukuru Fande Kamgisha ambaye alikuwa pale kwa wakati huo asubuhi, alionyesha ushirikiano na mshikamano mzuri kwangu, kwamba kama kutakuwa na shida yoyote basi tujulishe. Lakini mchana tukiwa hotelini, kuna vijana wa kihuni walikuja hotelini kwetu, wengine wakiwa na visu, wengine wakiwa na magongo, na walikuja hotelini pale wakaanza kutoa vitisho, kwa maana kwamba
chochote kinaweza kikatokea dhidi yetu. Na wakati huo ndo tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya kuwahi uwanjani. Nakumbuka ukichelewa uwanjani kwa muda ule uliopangwa, lazima unapigwa faini ya shilingi 500. Sasa ile hali ya vijana kufika pale hotelini wakiwa wamesheheni silaha za jadi ilitushtua, na bahati nzuri sana walikuja hoteli ambayo tulikuwemo watu wachache. Nilikuwa mimi, kocha Olaba na katibu tuko mle. Wao walifikiria kwamba pengine timu nzima iko pale. Tulichokifanya, mimi niliwasiliana na RPC Kamgisha wakati huo. Sikupenda sana kuirudia hii, lakini kwa sababu inabidi, basi tunairudia. Kamgisha alichonijibu kiliniumiza roho, kwa maana yeye ni kama kiongozi wa jeshi la polisi mkoa, ndiye mlinzi wa amani ya raia na mali zake. Na sasa mimi raia ninamwambia kuna watu wanakuja hapa lakini muonekano wao sio mzuri na huenda wakafanya madhara kwetu, yeye akanambia amesikia na sisi tumekuja na askari wa jeshi. Masau Bwire kwa kuwa ni mwalimu, je, walimu wenzake wanamzungumziaje? Nafanya kazi kwa karibu sana na Masau Bwire. Ni mwalimu ambaye yuko very active katika shughuli zake zote. Ni mwalimu anayefundisha kitengo cha darasa la 7 tangu amehamia shule hii katika somo la hisabati na masomo mengine kadisi yanavyopangiwa na uongozi wa shule. Shule yetu iko active katika masuala ya kitaaluma, na rafiki yangu Masau ni mmoja wapo kati ya mtu ambaye anatuwezesha. Tangu miaka ya nyuma nimefanya naye kazi akiwa Gilma Mtunda, baadaye akahamia Mapinduzi akaja hapa Makumbusho tukaendelea kushirikiana katika swala taaluma. Ni mtu anayefika kazini mapema sana na katika shughuli zake anajitahidi kushughulika kama ambavyo ratiba inamuongoza, na pia ana juhudi binafsi za kuwezesha shughuli za kitaaluma na shughuli zingine za kikazi ziweze kwenda vizuri. Tunafurahi kwa sababu tulidhani mwanzo kwamba bado tumeletewa mwalimu ambaye tena ana kazi nyingine, itakuwaje mambo yetu hapa tukua yaendi. Lakini aiwanda ni kwamba tuliweza kwenda naye papendi kila. Tuko naye tuko vizuri. Katika masuala labda ya kijamii niseme wewe tunapokuwa katika masuala ya kazi ni kaka ambaye ana mahusiano mazuri. Kwanza ni mcheshi. Katika shughuli za habari nashukuru kwamba ni kazi ambaye anaipenda naturally na hisi kwa sababu anaitendea haki kwa jinsi ambavyo anavyoifanya. Ni mtu ambaye akisikia tukio lolote ambalo anaweza likafikika kwake anaweza kufika na kuitolea taarifa sahihi kama jinsi inavyopaswa. Yaani ninavyotamani, ninavyomuona, napenda aendelee kuwa hivyo na ikiwezekana. Duty zake huko anakopangiwa azifanye kwa uhakika. Okay, Swahili, kiganjani mwako.